Kenyash, yani unanileta Kikuyu 6 in the morning. Yes, lazima tukuje turauke mapema huku. Unaona venye kuna kaga vizuri? Eh, kwanza hii bypass. Sasa waje nikuambie masiri za Kikuyu. Hapa Kikuyu, missionary alifika hapa wa kwanza. Eh, mita ukojua? Sio missionary yenye unafikiria. Ni gani? Naoga missionary wazugu. Ah, oh, wale wazugu. Eh, wenye walikuja na neno. Wale walikuja mabaya, mabebero. Yes, alafu hapa watu wanapenda ku ride sana. Nimekuambia missionary, alafu wanapenda ku ride. Ku ride. Eh, mabaisikeli na mavitu. Maduthi wanapenda ku ride sana. Unajua unapenda kuongea na mafupo. Hii maneno unajaribu kusema. Ah, unaona majama wa duthi na watu wa baisikeli wana ride. Ah, ndio unasema. Eh, alafu watu wengine wanapenda kubeba mzigo na wheelbarrow. Wheelbarrow. Eh, sasa kama uko na mzigo unabeba na nini? Wheelbarrow. Umenipata? Jambo hii mambo inaikiana aje na mambo na missionary. Si wheelbarrow, ah, watu wote ndio walikuja na hizo vitu zote. Wakaleta missionary, wakaleta vitu za ku ride, wakaleta hiyo wheelbarrows za kubeba. Alafu pia hapa kuna madogi mingi sana. Hapo unanipoteza. Si za security. Watu wana madogi pale mtaani. Sasa zimetikanisha. Umenipata? Si umezipata? Sasa hapa ni Kikuyu. Alafu unajua wewe mtu akuchanua sana. Hii sato. Hii Saturday. Hii Saturday na Sunday, usijaribu kwenda mahali. Kwa nini na Saturday ninaenda harusi? Nime, unajua kuna census. Alafu nimesikia kuna njama. Wale mampango wa kando, wale yani wale kuna sponsor na sponsee. Yes. Ma sponsee nimesikia walifanya mkutano. Wako na njama. Kama wewe ni sponsor anakuinvite kwake. Alafu anafanya anafunga usitoke ndio uhesabiwe kwapi? Kwake. Kama wewe ni wake. Yes, na serikali kikuhesabia huko. Na siyo ni gori kwa sababu utakaa wewe ni wake. Na uwezi enda nyumbani. Sindio? Alafu wale maenumerators wakienda kwako huko. Sasa watahesabu vipi peke yake. Na uwezi jua hata wanaweza ongea naye maneno gani. So hii weekend hii maneno yako ya kuendanga mahali tafadhali punguza Nitapunguza. Sindio? Lakini uliniambia tukuje huku tufanye nini? Huku sio tunaenda tu teremke hapa tuone kama tutapata mtu. Sindio? Mtu wako na nini? Mtu si atanunua selector. Si tuende basi. Ndio pondari. Deki. Madhe sasa. Habari madhe. Uko salama? Uko salama? Lakini ni selector Selector. Unanunuanga? Anunuanga napenda. Ukotwe hidi unanunuanga kabisa? Naikulanga kila siku. Kila siku? Sasa sisi, tumetumwa na wale watu wa selector. Sisi ni watu wa selector. Yes. Sia diada tumetumwa, tumejituma. Sisi ndio hao wenyewe. Tunataka tukupatie 1 year. Mwaka. Mwaka muzi? Mwaka muzima. Sababu tunazunguka ya Kenya muzima, tukidavuta wale customers, watu. Customers wale wananunuaga mkate ya selector. Lakini sasa, tuwezi kupatilia hapa, lazima tujue ukweli unakaa hapa Kikuyu. Nakaa hapa. Situende utuonyeshe nyumbani basi. Tuonyesha nyumbani. Huko ndio nyumbani? Huko ndio nyumbani. Ah, okay. Acha tusibia hapa tu ije. Sasa venye umesema ati hii selector unanunuanga daily, si ndio? Ndio. Kila siku. Kila siku. Hii ndio. Umekuwa kula selector. Kali. Ni tamu Sana. Na ni healthy na unapenda hii white Napenda hata brown yote napenda. Hiyo unanunuanga zote. Zote. Sasa hata makaratasi inaanza sanga huko. Sasa tunakupatia 1 year, mwaka moja. Tutakuwa tunakupatia kila siku mikate mbili mbili, white na brown. Tumesema unapenda white na brown. Sasa tutakuwa tunakupatia zote kila. Unachukua kwa ile kioski kila siku mkate saa hii ni August. Baka August ya next year. Hakuna mambo ya mkate huu. Kuna kununua mkate. Ni hivyo. Si ndio? Iko wapi vitu bwana? Selector inatosha.